The show starts in 10. The JJ Show. 3, 2, 1. Let's rock. Chua. The JJ Show. Mtazamaji wa Yeo TV, leo tuko na mgeni ndani ya studio show moto moto. Stay tuned. Oi bro. Yes. Karibu kwenye studio za Yeo TV. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Francis Baraka Maringa. Natokea mtaa wa Kirunge Center hapo. Francis Baraka. Yes. Fila Tom. Asante sana bwana. Ni kazi zipi ambazo huwa unafanya katika jamii yetu? Asa na kazi nazofanya ni kazi za muziki. Asa tunafanya kazi kuangalia jamii wanataka na wapeleko vipi. Au sio? Sure. Na tueleze tu sasa unafanya muziki gani? Je, uko kwenye kikundi ama unafanya kama binafsi? Kusema kweli kama mimi tuko kwa kundi moja linajulikana kama MASULTANA Kenya. Ushaelewa? Naam. Kundi moja linaloitwa MASULTANA Kenya. Kwa sasa hivi siwezi kuambia, yani kusema na kisifu ama na digamba pana. MASULTANA Kenya kwa sasa hivi maeneo ya Kirunge yanafanya vizuri. Ama vipi? Yeah, sure. Na je, katika safari ya muziki mtuambie labda mmefikia wapi? Mimi nataka uongee tu kuhusiana na usanii wenu katika MASULTANA Kenya, ni aina gani ya muziki ambao mnafanya pale? Sisi MASULTANA Kenya hatuchagui mziki. Huwa tunadili na vitu tofauti tofauti kama vile tukishapewa kazi, hasa wao kuna shirika zinatupa kazi, tunawafanyia kazi. Tunawafanyia kazi, tunaangalia zile kazi zao na kazi zetu ambazo mashabiki wanapenda. Sure. Tunawafanyia vile vitu kama kawaida. Kufika saa hii FR. Yes. Na labda huje kuambia maana FR ni nini hasa? FR, kwa sababu umesema wewe ni Francis Baraka. Maana FR ni nini? Kabla tujasonga mbele. Kweli. Hiyo jina ilikuwa na tetesi sana na watu wengi. Sababu gani FR, FR? Mimi nilichukua FR. Nikichukua katika majina zangu zote zimebeba ari ari ari. Moja tu imesimama na F. Sasa tu nikachukua EF ndo kama kichwa. Katika Francis kuna ari, Baraka tumeka ari, Maringa tumeka ari. Wacha nichukue nizijenge hapa tu niite FR. Ushakuta kwa. Sawa sawa kabisa. Show inazidi kupamba moto. FR. Yes. Yani Francis Baraka Maringa. Yeah. Kila mahali kuna R R R. Yeah. Hebu ni vibao gani kali ambazo mnaona kwamba zimehit? Ambazo mmefanya sahi kama MASULTANA Kenya. Kuna vibao ambavyo vimehit sana. Na kuna vibao vingi havijatoka. Nani kuna moto? Kwa sasa hivi hata mashabiki mimi naambia wasiwe na moto kuulizia ti MASULTANA mko wapi, si umelala? Hapana. Kuna kazi moto sana zinakuja. Na kuna hits zimetoka lakini hamjazipata mtandaoni, hivi karibuni hizo zinakuja. Kuna ngoma inaitwa Zumzum. Kuna ngoma inaitwa Hadithi za Mapenzi. Yaani kuna vibao vingi sana. Hivi sasa mnasubiria nini? Unatuambia kuhusu kazi safi safi lakini hazijatokea. Kwa nini? Kila kitu kina utaratibu. Hatuwezi kuchukua ngoma zote tukaziachilia tu. Wah, kwa mpigo hapana. Tutakuwa tunafifia baadaye. Sasa tunaenda na mpangilio, tunataka kutoa moja baada ya moja. Tuone tutafikia vipi. Na baadhi ya zile track ambazo mmeachilia na zina video, nazastaja tu. Na pia ukiwahusisha, ukitaja wawili ama watatu wale ambao mko katika MASULTANA Kenya, tukizingatia kwamba hili ni kundi. Kusema kweli kazi ambazo tumeachia za video kama nilivyokuambia ni kazi ambazo tumefanya na shirika. Kuna Dhulma, Viongozi, mimi na Dani, hizo ngoma mbili ambazo tumefanya video na tumeachia. Na hata kwenye mitandao mimi naona zilifanya vizuri. Ya, mtazamaji wa Yeo TV, show inaendelea mbele na hapa tuko na FR, msanii ambaye anashiriki katika kundi la MASULTANA Kenya. Hawa ni wasanii wa kongwe ambao wanawika pande zote za Mwakirunge na hata Mombasa na pia pwani kwa jumla. FR. Yes, boss. Acha tuendelee na mahojiano katika kukujua. Ningependa kufahamu hatua gani kubwa ambayo nyinyi mnaona mmefika nyinyi kama MASULTANA. Kama sisi MASULTANA kuna vitu tunaona kwa
tumefika, tumepiga hatua baada ya kule tulikotoka, sababu ni tofauti sana na kule tulikokuwa mpaka sasa hivi mahali tumefika. Isingekuwa hivyo hata nisingejulikana au Masultani ingekuwa ilikufa. Lakini katika umoja na ushirikiano wangu mimi FR pamoja na kijana wangu pale Prince Classic, kuna kijana mwingine pale aitwa Saki, ushirikiano wake pamoja na kijana mwingine, huyo kijana wao ni mkali sana ku rap. Anajivika kama Edda Poet. Sure. Yeah. Sasa katika ushirikiano ule wote huwa kuna kitu kizuri tunatengeza na kinasonga mbele. Mhm. Hey. Vyema kabisa. Sijui kama nikupatie nafasi utupe michongo kidogo ili mtazamaji pale akaweza kutabasamu. Ikizingatia wewe ni msanii kila wakati uko tayari. Nakutafuta mwenzangu, kwani uko wapi? Nitoke na nani umesahau leo weekendi? Ae, kazo si wewe, kiuno ndo kanda wangu. Nasema wewe, kidole ndo pete yangu. Ae, niende wapi, nifanye nini na nani? Bwana, kama kawaida ni FR hapa, wanajua kama mjukuu wa mali safi, hivyo ndo ni vitu navifanyaga. Au sio? Yaani hapa ndo umekuja utapata vitu moto moto. Hiyo ilikuwa ni kionjo tu. Safi sana. Nafikiri tumepata mistari kali na big up sana FR kwa ajili ya hatua hizo. Sasa FR, yes, tuingie katika ukurasa mwingine. Kuna wakati mimi nimekuwa nikiwafuatilia Masultan Kenya katika page yenu na pia nyinyi kama binafsi katika kurasa zenu za social media, Facebook pale. Na nikapata kwamba umepost, umeweka kwa WhatsApp, umeweka kwa Facebook kwamba jamani FR mimi nimeacha muziki. Sasa mimi sivyo. Leo hii nashangaa kwamba uko studio unasema kwamba wewe ni msanii na kazi bado inaendelea. Hebu kuna nini? Hebu nipatie kuna kulikuwa kuna nini? Acha nikwambie kitu. Na nikwambie muziki ndugu yangu. Hata uelewi. Na kama utaelewa wewe ni mjanja. Sababu gani? Muziki wakati unapofanya hit song, lazima useme na ile ngoma ipate njia itoke. Chakuta. Hata hivyo safari ya muziki iko na changamoto nyingi. Labda uniambie tu mbili tatu hivi kabla tunyamaliza hii show. Changamoto ni nyingi sana. Ukishaanza tu ya kwanza, kuna mtu anaprodusa nyuma. Bro, imba nini? Achana na muziki. Nishaoingia studio, tunataka kurekodi, kuna mtu anakuambia bwana aenda acha muziki aenda ukalala. Nenda kwenye Illuminati. Wewe kama utafuta pesa sio? Bwana, muziki hata muziki bila pesa utafika wapi? Toa mama kusitoa. Sasa kila kitu kinakuja, yani kila kitu kinakuja na utaratibu. Watu wanasema ukatoe kafara sio? Utoe kafara ambao sivyo bwana. Aha. Mama ni mama, uwezi mtoa leo kesho yeye ndo amekuzaa bwana, kesho utampata hapo. Chakuta, kila kitu kinakuja na utaratibu wake. Chelewa lakini ufike. Ndani ya miaka mitano unajipata uko wapi katika safari ya muziki? Tuseme katika hii inayokuja, achana iliyopita, hii inayokuja. Najikuta na kundi langu nikiwa mahali pengine tofauti sana juu. Hiyo ni ndoto nzuri sana. Ndani ya studio FR, mgeni wetu anajaribu kuchanganua mambo fulani fulani. So bro FR, yeah, unazambia tu mtazamaji na pia utufahamishe kwamba ni wapi tunaweza tukupate kama tutakupe kazi ama tutaka tukufuatilie, tunaweza kupata vipi? Okay, zia kwa mwanzo naomba niongee na mashabiki kidogo. Sure. Wengi sana, kuna kitu nataka kuachilia kidogo. Kuna kitu kinasumbua sisi binadamu, hasa haya mapenzi. Mapenzi hayajulikani yalitoka wapi. Hiyo ni kitu ambacho kinatusumbua sisi. Kila mmoja unasikia analia na mapenzi. Nikakaa mimi na mandugu zangu Masultani tukajadili hii kitu. Akasema kama vipi, wacha tuachilie kitu. Shakuta. Sawa, kabla sijaenda mbali na kugusia kidogo alafu ndo tuendelee safari. Unatakaje mapenzi? Una utamu na uchungu, yeah. Watu kama sisi tuloshindwa kuvumilia, hautamaniki, yeah. Watu kama sisi tuloshindwa kuvumilia, hautamaniki, yeah. Nawaza, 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 wapenzi wapi ulipotokea?
Nawaza. Mapenzi wapi ulipotokea? Eh bwana, naona wengi sana wanalia na mapenzi. Kwa hivyo msijali, tunauliza ni wapi alitokea ili tuyarudishe. Muwe fresh yani. Au sio? Eh. Sure. Nakwambia mtazamaji wanaweza kupata wapi? Eh bwana, mimi napatikana TikTok, napatikana FB, napatikana YouTube. Yani hata hiyo mitandao mingine hapo ndani unanipata. Wewe naangalie mtakatifu katika mitandao yangu hapo unanipata mtakatifu. TikTok unapata mjukuwa malisafu mtakatifu. FB hivyo hivyo mtakatifu. Yani unanipata kila mahali. Okay. Yeah. Labda hapo mazungumzo yako yamenifanya sasa na kuna maswali mawili ya ziada. Yeah. Sasa hii unaongea kuhusu mapenzi. Umeoa? Ama labda unatafuta kama ushatendwa? Swali zuri sana kuuliza. Ndio mimi ni baba mtoto. Eh, ni baba mtoto. Mimi ni baba mtoto. Watakaoniona wanione. Check you. Mimi baba mtoto. Alafu naambieni nyinyi mashabiki, nipendeni kama mashabiki, like msinipende ili tufanye mambo mengine tofauti. Taribu kazi. Sio sio. Viti sana kabisa. Sasa pengine tukimalizia tu. Swali la mwisho, hili lingekuwa limekuja mwanzo lakini bado nitaja mwisho mtakatifu. Yeah. Yaani hapo mwanzo ni FR, mimi nilikuwa nafikiri labda ungepa FR, lakini sasa inaona kuna jina lingine limetokea. Hili ndio. Sorry. Ukishapata mtakatifu, lazima kichwa kianze FR. Sawa. FR utaipata ndio upate mtakatifu pale ndani. Okay. Yo, big up sana Mr. FR kwa kuja studio. Kwako mtazamaji,